Ni Ijumaa siku ya pili ya mwezi Februari 2018. Kwa mara nyingine ni kukaribisha katika tuongea asubuhi katika sehemu ya tatu, kwa maana kwamba katika tuongea tulitangulia na habari ambayo ililetwa na mwenzangu Leonard Mapul, lakini baadaye tuliweza kupata uchambuzi wa magazeti. Dada yetu Christina Mbez alituletea uchambuzi. Baadaye tulikuwa na habari kuu, ambapo kwa siku ya leo tulikuwa kule Dodoma, nayo ililetwa na Blaya Moses. Na sasa tunaingia katika mjadala mkuu, ikiwa ni sehemu ya tatu na ya mwisho kabisa. Kwa hapa Mwanza utakuwa nami mimi Novatus Makunga, lakini kule jijini Dar es Salaam utakuwa na mwenzangu Bernard James. Lakini awali ya yote, labda ni kusabai habari za asubuhi. Basi leo katika mjadala mkuu wa tuongea asubuhi ambayo inaletwa na Star TV, tutakuwa tunajikita ama kuzungumzia swala zima au mada yetu ya leo, chaguzi ndogo, ahadi za wagombea zinatekelezeka? Labda nirudie, chaguzi ndogo, ahadi za wagombea zinatekelezeka? Basi hapa Mwanza nitakuwa na mchambuzi wa masuala ya siasa, bwana John Nzwalile. Karibu sana. Asante sana. Karibu sana. Asante sana Novatus. Lakini kule jijini Dar es Salaam mwenzangu Bernard James, yeye atakuwa na Rajab Salim Juma. Yeye ni mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF wilaya Kinondoni, lakini pia ni mgombea katika uchaguzi mdogo jimbo la Kinondoni. Kimsingi tumekuja na mada hii kutokana na habari sasa hivi ambayo imekuwa ikijikita ni kufanyika kwa chaguzi mbili ndogo. Moja inafanyika kule katika jimbo la Siha katika mkoa wa Kilimanjaro, lakini uchaguzi wa pili unafanyika katika jimbo la Kinondoni. Kabla hatujaweza kujikita katika huu mjadala, nikianzia hapa Mwanza, labda nimsalimie mwenzangu Bernard James na amtambulishe mgeni, alafu baadaye moja kwa moja tutaanza dakika 30 tukiwa hapa Mwanza, baadaye tutakwenda Dar es Salaam. Bernard James, habari za asubuhi hapo jijini Dar es Salaam? Habari za asubuhi hapo jijini Dar es Salaam? Ama kwa hakika habari ya asubuhi hapa jijini Dar es Salaam ni njema na kila kitu kinakwenda kama tulivyokipanga. Na mtazamaji, Novatus, bila shaka hapo Mwanza kama ulivyosema, mambo ni barabara kabisa. Niliambiwa kwamba hapo jana kulikuwa kuna kibaridi cha hapa na pale, lakini kuna restaurant bado mambo ni yale yale tu, joto na magari foreni inakuwa nyingi. Nimefanikiwa kuwa na kama ulivyomtambulisha Rajab Salim Juma, yeye mwenyekiti wa CUF wilaya Kinondoni, lakini mgombea ubunge wa jimbo la Kinondoni. Ninafurahi sana kuwa nawe katika kipindi cha tuongee asubuhi hivi leo, wananchi wataweza kufahamu mengi. Lakini Novatus, na watazamaji pia wa Star TV wa kipindi cha tuongee asubuhi, ni kwamba hivi leo ilikuwa tuwe pia na mgombea wa chama cha mapinduzi wa jimbo la Kinondoni, na pia kwa namna ya pekee tulikuwa tumemwalika pia mgombea wa chama cha demokrasia na maendeleo CHADEMA, ili kwa pamoja tuwe na mjadala ambao ungegusa maeneo yote. Lakini ndugu wa pande hizo mbili, nikimaanisha chama cha mapinduzi CCM na chama cha demokrasia na maendeleo CHADEMA, wagombea wao wameshindwa kufika katika kipindi hiki, na hii sasa imetulazimu kwamba katika vipindi vingine vijavyo tutaweza kualika hapa kutoka chama cha mapinduzi na mimi waje waongee hapa na wananchi. Tutawaalika pia wa chama cha demokrasia na maendeleo CHADEMA waje na wenyewe pia waweze kuongea na wananchi. Kwa hiyo kwa sababu hizo, leo tutakuwa na ndugu yetu Rajab Salim Juma kuweza kusikia mengi ambayo ataweza kuyafikisha kwa umma. Hayo ndo ambayo tutakuwa nayo katika kipindi hiki. Sasa ndugu yangu Makunga, nikurejeshee sasa uweze kuanzisha mjadala huu, na yale ambayo tutakuwa tunayaongea sisi tutakapopokea hapa, tutaanzia hapo na kuweza kusonga mbele zaidi. Haya ndo ambayo yapo katika studio yetu hapa jijini Dar es Salaam. Karibu. Kwa utangulizi huo, nashukuru kwamba mgeni wetu ambaye ni mgombea wa ubunge uchaguzi mdogo wa Kinondoni kupitia chama cha wananchi CUF amefika kwa wakati. Sasa labda tuanze moja kwa moja na mjadala wetu, tukianzia hapa Mwanza.
Jioni. Huu ni uchaguzi mdogo. Sawa kabisa. Ambao unafanyika sasa hivi katika majimbo mawili. Majimbo mawili na kata mbalimbali. Kata ziko 10. Sawa. Lakini sasa hivi zimebaki 9. Sawa. Kwa sababu kuna kata moja mgombea wa CCM amepita bila kupingwa. Okay, okay. Lakini tukirejea katika kumbukumbu yetu. Sawa. Tukirejea katika kumbukumbu yetu tangu kumalizika kwa uchaguzi mkuu wa 2015. Mpaka sasa hivi katika hizi chaguzi ndogo zimefanyika chaguzi ndogo ukichanganya na hizi. Kwa maana kwamba tutapata chaguzi ndogo zipatazo 5. Naam. Kwa maana kuna mmoja ulikuwa kule Demani Zanzibar. Sawa. Alafu ukaja uchaguzi wa Longido pamoja na Singida Kaskazini. Singida Kaskazini. Alafu tunakwenda huo Kinondoni pamoja na Sia. Sasa mada yetu inajielekeza katika kuangalia hizi chaguzi ndogo ndogo. Tukizungumzia huu uchaguzi ambao utafanyika tarehe 17 ya mwezi huu. Na. Kwa maana ya majimbo ya Kinondoni pamoja na Sia. Kampeni zilianza tarehe 21 ya mwezi uliopita. Sawa. Wagombea wamekuwa kijinadi. Kwa maana kule Dar es Salaam kuna vyama karibu 12. Lakini katika jimbo la Sia kuna vyama 4 vimejitokeza. Sawa. Kabla sijaingia katika msingi wa mada yetu. Sawa. Huu ufanyikaji wa kampeni. Je, katika hizi kampeni wewe kama mchambuzi unaridhishwa na ushiriki wa wananchi kwenda kuwasikiliza wagombea? Na niseme tu kwa ujumla ushiriki wa wananchi una hasa ukizingatia kwamba huu ni uchaguzi mdogo, ni uchaguzi ambao haukuwa umewekwa kwenye ratiba ile ratiba kuu kama ambavyo tunajua kwamba labda ya mwaka 2015 kutakuwa na uchaguzi, 2020 kutakuwa na uchaguzi. Lakini naona watu wanahudhuria sana kwenye chaguzi hizi. Japokuwa pamoja na kwamba watu wanahudhuria sana kuna mambo mengi hapa. Wanaweza wakahudhuria watu ambao asilimia kubwa au asilimia kadhaa isiwe ni ya wapiga kula. Lakini naona imekuwa na mshamsha sana, watu wanahudhuria sana. Kwa mara hii tumeona maana katika mimi nina taaluma ya siasa, sayansi ya siasa. Sehemu yoyote katika kanuni za siasa hakuna kanuni ambayo inasema kwamba ukisusia uchaguzi inaweza ikakusaidia kufikia malengo yako fulani. Lakini nashukuru kwamba kuna vyama ambavyo vilisusia kwenye uchaguzi ule wa Longido na Singida Kaskazini pamoja na kule kule alifariki Gama yule. Gama na Songea. Songea. Lakini sasa hivi tumeona wamerudi kwenye uchaguzi. Yapo mambo tutayazungumza hapo kisiasa ambayo yana athari katika vyama, yanaathiri vyama hivi kwa namna moja ama namna nyingine kwa kitendo hicho cha kususia uchaguzi. Lakini tuseme tu ushiriki wa wananchi unaridhisha, unaangalia kufuatilia mikutano ya vyama vyote, wanapata watu wana hamu ya kutaka kujua hawa watu wanatuahidi nini? Ni nini hasa wanataka kwenda kutufanyia? Nini kipi ambacho tutakipata kutoka kwao? Yeah. Tumekuwa na upungufu kwa Watanzania hususan katika elimu ya uraia kwa wananchi kwamba katika hii siasa kumekuwa na ushabiki zaidi kuliko kufuatilia mambo ya msingi. Unadhani kwamba kwa sasa hivi elimu ya uraia itakuwa imeenea kwa Watanzania wengi? Swala la elimu ya uraia hasa kuhusiana na masuala haya ya demokrasia, masuala ya ushiriki katika chaguzi mbalimbali, masuala ya kuangalia siasa za masuala na kuacha ushabiki, bado ni changamoto. Katika eneo hili bado kuna mambo yanatakiwa kufanyika. Nilishuhudia katika uchaguzi mwaka 2015 kwa mfano, kulikuwa na taasisi mbalimbali. Nakumbuka walikuwepo CDC, Center for Something, nimeisahau jina la kidogo, lakini walikuwa wanajaribu kufanya mafunzo mbalimbali, japokuwa mafunzo nayo yalikuwa na changamoto zake kwa sababu walikuwa na uwezo kuwafikia zaidi viongozi. Umeelewa? Wanafanya kama seminar kuelimisha masuala. Lakini nilidhani sasa kuna haja sasa ya kuwa na mkakati wa kuweza kuhakikisha kwamba hii mafunzo haya ambayo wanapata viongozi ya kuhusiana na masuala mazima ya demokrasia yaweze kufikia jamii kwa jumla. Kuna njia nyingi za kufanya. Naweza kutumia kwa mfano, naweza kutumia media kama hivi ili watu waweze kujua umuhimu wa masuala haya ya uchaguzi.
kwa sababu uchaguzi unamuathiri Mtanzania moja kwa moja, kwa sababu tunakwenda kumpata kiongozi ambaye anakwenda kuwaongoza wao moja kwa moja. Kwa hivyo tukifanya ushabiki tutajikuta tunapata viongozi kwa ushabiki zaidi, badala ya kupata kiongozi ambaye anakwenda kufanya shughuli ambazo tunataka sisi azifanye kwa niaba yetu. Pamekuwa na tatizo la siku ile ya upigaji kura. Uzoefu unatuonyesha kwamba pamekuwa na asilimia ndogo sana ya watu ambao wanajitokeza katika kupiga kura. Ziko yako... nadhani kwamba kwa huu uchaguzi uhudhuriaji au upigaji kura utakuwa na matokeo mazuri, kwa maana kwamba wapigaji kura watakuwa wengi zaidi kuliko chaguzi za nyuma zilizopita. Na bado changamoto ipo, Novatus, kwa sababu unajua kumekuwa na tabia ya watu. Kwa mfano mimi nimejiandikisha kupiga kura katika sehemu ambayo nahisi nimezaliwa, Kwimba, lakini niko kwenye shughuli zangu za kikazi Mwanza. Kwa hivyo unakuta wakati ule uchaguzi unafanyika, pengine ratiba yangu ya kikazi hainiruhusu mimi kwenda kushiriki kupiga kura. Wako watu wengi ni wapiga kura wa Kinondoni lakini wanafanya kazi mikoani. Sasa unakuta ratiba yao ya kazi inaingiliana na ratiba ya siku ya kupiga kura. Kwa hiyo turn up lazima itakuwa chini. Tofauti na uchaguzi ule mkuu ambapo mkuta watu wanajaribu kuplan, wanaweka likizo zao vizuri ili wakapige kura siku zile za uchaguzi. Lakini kuna mambo mengi katika chaguzi ndogo. Wapo watu ambao wamesafiri, wapo watu waliopoteza maisha. Kwa hiyo lazima turn up, uwezekano kuwa na turn up ndogo ni mkubwa zaidi. Lakini angalau tumeshuhudia katika chaguzi hizi zilizopita, tunaona angalau more than 50%, zaidi ya 50% ya watu wanajitokeza kwenda kupiga kura. Lakini katika hili kuna changamoto pia ya sheria zetu za uchaguzi. Hasa kwa mfano mtu amepoteza kitambulisho cha kupiga kura. Nimeona kuna maelekezo yalitolewa kwamba kama mtu amepoteza kitambulisho cha kupiga kura anaweza kupiga kura kwa kutumia labda kitambulisho cha kitaifa, au kama ana driving license au anaweza kujaza form number fulani, nimesahau. Lakini je, wananchi wanafahamu hili? Watu wengi hawajui hili. Kwa hiyo inafika kipindi mtu anaona mimi nishapoteza kitambulisho changu, kwa hiyo anajiona kwamba kama hausiki katika ule uchaguzi. Tunarudi kwenye swala la elimu ya uraia na elimu ya masuala ya demokrasia, masuala ya ushiriki katika uchaguzi. Haya mambo yalitakiwa yaweze kuelezewa zaidi, na ingesaidia kidogo kuongeza ile turn up siku ya kupiga kura. Sawa. Sasa kwa hiyo kwa msingi huo bado tutegemee turn up kwa ndogo. Lazima tusije tukategemea kwamba kwa watu wamejiandikisha labda watu utachukua takwimu uchaguzi wa mwaka 2015 kwa mfano pale Kinondoni, mgombea yule wa CUF alipata kura 70,000, mgombea wa CCM kura 65,000, umeona, na wagombea wengine. Kwa hiyo takriban kura karibia laki moja. Hebu rekebisha, naam, sijui kama imekaa sawa. Unasema kura zilikuwa kura kama 70,000 alizopata mgombea wa kipindi kile, sio CUF, ilikuwa mgombea walikuwa wanamsupport kama UKAWA. Yes. Huyu ambaye yupo sasa hivi. Ambaye Maulidi Mtulia. Maulidi Mtulia ambaye sasa hivi anagombea tena kwa kupitia CCM. Umeelewa? Sasa usitegemee. Kwa hiyo tusitegemee kupata wale watu. Maana ukichukua kula alizopata yule wa UKAWA na wa CCM ilikuwa inakwenda kama kula 100,000 takriban na 1,000 karibia na 1,040. Kwa hiyo hapo sasa hivi tucheze hapa kwenye 1,050 na 1,050 na plus kidogo. Na plus kidogo 50 na plus au 1,060. Kwa hiyo tusitegemee kwamba tukapata tana pile ile, kwa sababu kumekuwa na watu sasa wanajaribu kuyafanya masuala yanakuwa ni mjadala mkubwa, wanayafanya kisiasa. Unaona watu wamesusia, watu hawajasusia. Kuna changamoto nyingi sana ambazo zinajitokeza hapa katikati ambazo zinatakiwa kufanyiwa kazi. Lakini je, uhamasishaji ukianza sasa hivi, tumebakiza takriban leo tarehe 2. Naam. Na maana kwamba mpaka kufunga kampeni tarehe 16, siku kama 14. Je, ikipigwa hamasa kuanzia sasa hivi, kwa maana vyombo vya habari na vyama vyenyewe kuhamasisha, unadhani inaweza kusaidia watu wengi zaidi kujitokeza? Ya, kwanza hii ni mikakati ya kisiasa ambayo mshiriki wa kwanza ni wale ni vyama vya siasa vyenyewe. Inahitaji kuwa na maana pale kuna vyama 12. Yes. Kama wenyewe wakihamasisha. Wao wenyewe wakihamasisha. Wanachama wana namna, kama wana namna nzuri ya kuwasiliana na wanachama wao popote pale walipo, wapiga kula wao. Tuna matatizo katika vyama vyetu bado vinafanya siasa za mazoea. Havina utaratibu maalum ya kuwa na mawasiliano ya karibu na wateja wao, walaji wao. Wale wapiga kula ndio walaji wako. Kama ingekuwa na utaratibu mzuri, basi
ingekuwa imeweka utaratibu mzuri, mtu hata kama yuko mbali siku hiyo anaitenga, inakuwa siku rasmi kwenda kushiriki, na kujihusisha moja kwa moja na zoezi hilo adimu, zoezi hilo ambalo ni zoezi la muhimu sana la kumpata mtu anayekwenda kumsemea matatizo yake katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na taasisi mbalimbali, vyombo vya habari vikifanya hamasa, inaweza ikaongeza kidogo, lakini bado hatuwezi kufikia kile kiwango. Kuna sababu nyingi hapo, kama nilivyosema, kuna watu wamesafiri wako nje ya nchi, kuna watu wengine wamepoteza maisha, kuna watu wanaugua, kuna watu wamehamishwa kikazi, na kuna watu mazingira yao ya kazi hayata waruhusu kwa vyovyote vile kurudi kwenda kupiga kura Kinondoni ama Siha. Kwa hivyo inabidi tu wabaki kule waliko wakijaribu kushiriki kwa kuangalia, kushiriki kwa kushawishi wengine. Okay, sasa nirudi labda kwenye msingi sasa wa mada yetu. Sawa. Hizi chaguzi zinafanyika. Je, unadhani kwamba hao wagombea wanajinadi jukwaani baadaye mtu anachaguliwa pale? Unadhani kwamba ahadi za wagombea zinatekelezeka? Hapo nashukuru sana. Nianze kusema kwanza chaguzi ndogo maana yake ni nini? Chaguzi ndogo ni kujaza nafasi ambayo imeachwa wazi na mtu aliyekuwepo katika ile nafasi. Inawezekana huyo mtu amefariki, inawezekana ametekeleza wajibu wake wa kidemokrasia. Maana demokrasia inaruhusu mtu kuwa katika chama fulani, chama A ama chama B, na au amepoteza sifa ya kuwa mbunge, labda amefukuzwa na chama chake, kwa sababu kila chama kina utaratibu wake. Ukiangalia Chadema kwenye katiba yao wanasema kupoteza sifa ya kuwa mbunge, unapoteza sifa ya kuwa mbunge pale tu utakapokuwa umepoteza wanachama, na utapoteza wanachama utakapokuwa umefanya 1, 2, 3. Chama cha Mapinduzi pia na vyama vingine wana taratibu zao. Kwa hivyo inawezekana kutokana na taratibu za kikatiba na demokrasia, maana demokrasia ndo niliwahi kuandika kwenye makala yangu moja, nilisema kwamba demokrasia ina gharama zake. Na demokrasia ikiamua kufanya kazi, hata wewe ambaye unajiita labda ni chama cha kidemokrasia unaweza ukashangaa. Sasa uhuru wa mtu anaweza kaamua kutumia uhuru wake ikasababisha kwamba nafasi katika jimbo fulani au katika kata fulani iwe wazi. Kwa lazima kwa mahitaji ya kidemokrasia ile nafasi lazima ifanye nini? Ijazwe. Lakini sasa tuseme huu ni uchaguzi mdogo. Uchaguzi mdogo ni tofauti sana na uchaguzi ule mkubwa. Uchaguzi mdogo tayari tulishapata kiongozi wa kitaifa. Tunaongelea kwa mfano rais. Wakati wa uchaguzi mkuu watu walikuwa na nadi ilani zao kwa wananchi. Wanasema jamani, kwa mfano hapa nimebeba ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tunaomba mambo kadhaa hapa katika ilani yetu. Huu mkataba tunaomba mtukubaliane sisi na nyie, mtupe nafasi tukatekeleze haya yaliyomo humu. Wanakuja wengine pia na ilani zao. Sasa uchaguzi huu mdogo maana yake ni kwamba tayari kuna chama ambacho kiko madarakani. Kwa sasa ni Chama cha Mapinduzi. Kama wangeshinda UKAWA labda kiwepo chama kingine, yule ndio kwa mkataba wao. Kwa uchaguzi mdogo inakuwa ni kama kutaka kupata mtu ambaye anaweza kwenda kutekeleza yale yaliyopo katika ilani ya kile chama ambacho kiko madarakani. Sasa tuje kwenye ahadi za wagombea. Bahati nzuri nimefuatilia sana ahadi za wagombea. Nimemwangalia mgombea wa Chama cha Mapinduzi Mtulia, ambaye mwanzo awali alikuwa CUF. Na nimemsikiliza akisema kwa nini ameondoka CUF. Amesema unajua hii CUF imekuwa na mgogoro, kumekuwa na CUF ya katibu na CUF ya mwenyekiti. Ukiegemea upande wa mwenyekiti, hawa walioko kwa katibu wananuna. Ukienda kwa katibu, hawa wananuna. Kwa hiyo akaamua angalie ili niwasaidie wananchi na bila kusababisha watu wanune, sema bora niende kwenye chama labda fulani ambacho kinadhani kitanipa nafasi ya kutokea. Akaamua kwenda chama cha mapinduzi. Kwa hivyo anatoa ahadi yule sasa, na nimemsikiliza ahadi zake zote anazotoa zinatoka kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Naweza nikasema kuna connection. Chama cha Mapinduzi kwa mfano tayari kimeshaweka kina rais, kina mawaziri. Wale mawaziri wanatekeleza ilani hii. Kwa kama unaahidi mambo yaliyopo kwenye ilani hii, lazima yatatekelezeka. Nimemsikiliza ndugu yangu mdogo wangu Salum Mwalimu. Tuliwahi kuwa naye Chadema kipindi cha nyuma. Mimi nikiwa kama katibu wa Chadema mkoa wa Mwanza kabla
sijaamua kuwa kustaff siasa na kufanya masuala haya ya uchambuzi. Amekuwa akiahidi kwa mfano swala la maji kwamba atasaidia wananchi kupata huduma bora ya maji, atasaidia wananchi kupata huduma bora ya afya, atatetea machinga. Salum Mwalimu, kwa mara ya kwanza nimeona amejitahidi sana kuzungumza masuala. Tofauti na wenzake, unakuta yeye mgombea anaongea atafanya hivi, atafanya hivi, wenzake wakija wanajaribu kuzungumza tu masuala ambayo mengine yanakiuka hata taratibu za chaguzi. Lakini sasa pamoja na kuzungumza masuala, kama Salum Mwalimu mgombea, kama mgombea wa Ukawa ambao sasa hivi sio Ukawa, ni nadhani ni mgombea wa Chadema. Wa Chadema. Sio mgombea wa Chadema kwa sababu ile Ukawa sasa inapoteza sifa zile za kuwa Ukawa. Yeye kama mgombea wa Chadema anaongelea mambo haya mazuri, lakini je, chama chake kinaongelea nini? Chama chake cha Chadema kina msimamo mkali sana dhidi ya serikali, kwamba serikali ifanye mazuri ifanye mabaya wao hawasupport. Niliwahi kumsikiliza Benson Kigaila akiwa na katika kipindi hiki cha Star TV kule Dar es Salaam, akasema sisi kazi yetu ni kupinga tu, kwa hivyo hata kama ni kitu kizuri watu wanapinga. Sasa unataka uwaletee wananchi maji, unataka uboreshe huduma za afya, waziri wa maji ni wa Chama cha Mapinduzi, waziri wa afya wa Chama cha Mapinduzi. Chama chako hakitaki uzungumze na watu wa Chama cha Mapinduzi, ahadi zako haziwezi kutekelezeka. Hapa John unisaidie hapa. Naam. Majukumu ya mbunge ni nini? Ili tuwekane sawa. Mbunge kama mbunge kazi yake kubwa kabisa ya kwanza ni akiwa bungeni ni kutunga sheria na mbalimbali kwa ajili ya kusaidia taifa kwa ujumla. Lakini mbunge ni mwakilisha na wakilisha watu katika jimbo lake. Kwamba kwa tafsiri ya kawaida ni kwamba kama mimi nikiwa mbunge, let's say nimekuwa mbunge labda wa jimbo moja hapa Mwanza, manake ni kwamba ninachukua matatizo ya wananchi wa jimbo langu, nakuwa na checklist hapa, tuna shida ya maji, tuna shida ya umeme, tuna shida ya afya, tuna shida ya pembejeo, natakiwa nizipeleke nikawasemea wananchi wangu kwenye chombo, kwenye bunge, ili kusudi serikali iweze kuwasaidia hawa wananchi. Sasa changamoto hapa huko umekaa sehemu nzuri. Sasa mathalani kwamba pale Kinondoni kwa mfano anashinda mgombea wa CUF au Chadema. Hawezi kuchukua matatizo ya jimbo lake na kupeleka katika mamlaka husika nje ya chama chake? Ni ngumu sana kwa sababu chama hiki kinapokuwa na misimamo kinakufanya wewe kwa utashi wako unataka kabisa, una nia njema kabisa ya kuwasaidia wananchi, lakini chama chako hakina msimamo wake, hakitaki wewe upeleke hayo mambo kwa viongozi. Ukijulikana ndio tunarudi tena kwa uchaguzi mdogo, kwa sababu utafukuzwa kwenye chama, utapoteza sifa ya ubunge, tunarudi kule kule kwenye uchaguzi mdogo. Hiyo ni moja, lakini la pili niseme kwamba kuna kitu ambacho kinasumbua na kinasababisha ahadi za wagombea zisitekelezeke: migogoro ndani ya vyama. Vyama vingi vimeshindwa kutatua migogoro yao wenyewe kwa wenyewe. Kwa mfano ukiangalia mgogoro uliopo ndani ya chama cha wananchi CUF, kama chama kinatakiwa sasa, kinakaa kama chama, kinamtuma mbunge wake kwamba sasa chama chetu kinavipa umbele hivi, kahakikishe unapiga kelele ili kusudi hili na hili na hili lifanyikiwe. Lakini leo mwenyekiti, katibu wako tofauti, hakuna sehemu chama kinakaa kama chama. Kwa hiyo mbunge anabaki yeye kama yeye, anaheng na huku akiwa amezingirwa na migogoro ya pande mbili tofauti tofauti. Basi John, nimekupata vizuri. Sasa ngoja tuelekee Dar es Salaam. Lakini Dar es Salaam pia watusaidie kuna pointi ambayo umezungumzia mwishoni kabisa kuhusiana na mgogoro uliopo ndani ya CUF au CUF. Bahati nzuri kwamba pale Dar es Salaam mgeni wetu ni mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF, Rajab Salim. Mbali ya kuelezea masuala ya uchaguzi mdogo ambao unafanyika kule Kinondoni, basi anaweza kutuweka sawa kuhusiana na mgogoro ulioko ndani ya chama chake, na labda kama inaweza kuathiri ama vipi. Bernard James, sasa uwanja ni wako. Na wasahau basi mtazamaji, ni kufahamu kile ambacho sisi tumekuandalia kutoka studio zetu hapa jijini Dar es Salaam. Nashukuru sana kwa utangulizi ambao umeutoa, na kimsingi mkigusia masuala mbalimbali kuweza kutoa taswira ya kile ambacho tunakwenda kujadili nasi hapa katika kipindi hiki. Narejea kauli ambayo nilitoa hapo awali kwamba mtazamaji, dhima ya kipindi hiki ilikuwa ni kwamba leo
tungeweza kuwa na wagombea kutoka vyama vitatu: Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, Chama cha Mapinduzi CCM, lakini pia Chama cha Wananchi CUF. Lakini wagombea kutoka Chama cha Mapinduzi na wagombea kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wameshindwa kushiriki katika kipindi hiki. Lakini hilo sasa halituzuii sisi kuweza kumpatia fursa ndugu yetu kuweza kuongea yale ambayo wananchi wanapaswa kuyafahamu. Lakini ni kuahidi tu kwamba katika vipindi vijavyo tutajitahidi kadri ya uwezo wetu, na wenyewe pia ambao wameshindwa kufika katika kipindi kwa siku ya leo waweze kusimama kukaa hapa na tuweze kujadiliana nao mengi ambayo wananchi wanataka kuyafahamu. Sasa nipo na Rajab Salim Juma, mwenyekiti wa CUF wilaya ya Kinondoni na mgombea ubunge wa jimbo la Kinondoni. Tuanzie kile ambacho wamekimalizia wenzetu. Je, kuna mgogoro ndani ya CUF na mpaka sasa hivi halipo? Karibu. Asante sana. Awali ya yote, napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kualikwa katika kipindi hiki na kuweza kufika, lakini pia niwashukuru wanahabari ambao kwa namna moja au nyingine mmeona umuhimu wa kuweza kutualika kama wagombea ili kuweza kueleza nini tunakwenda kuahidi kwa Tanzania, wakazi wa jimbo la Kinondoni. Kimsingi ni kwamba Chama cha Wananchi CUF kina mgogoro, na ni mgogoro wa kikatiba na kisheria, na ndio maana upo mahakamani, na mgogoro huu tunavyoamini kwamba utakwenda kutamaliza, na yule ambaye anastahiki kwa mujibu wa sheria za nchi na kwa mujibu wa katiba ya chama chetu atabaki kuwa kiongozi, na yule ambaye hatostahili, basi kwa mujibu wa sheria za nchi na kwa mujibu wa katiba ya chama chetu pia atatupisha, atakaa pembeni. Lakini tunachotaka Watanzania wafahamu kwamba mgogoro wa kitaifa ndani ya chama sio sababu ya kuweza mgombea asiweze kushiriki katika uchaguzi au asiweze kuwaeleza wananchi baada ya kuchaguliwa nini atawafanyia, ili aliwezi kuwa ni tatizo, kwa sababu hao viongozi kama binadamu tunaamini kwamba ipo siku moja watakufa, iwe ni mwenyekiti au iwe ni katibu. Hatutarajii kama wanakafu, kama wanasiasa, kama watakufa viongozi hawa, basi iwe ndio mwisho wa harakati za kisiasa ndani ya taasisi ya Chama cha Wananchi CUF. Hivyo basi, kama mgombea, napenda kuwatangazia kwamba mimi ni mwana Kinondoni ambaye najitambua, nimezaliwa Kinondoni, ninaishi Kinondoni, changamoto za Kinondoni nazifahamu, na mpaka nimeamua kujitokeza hadharani katika uchaguzi huu, maana yake nimejipima kuwa ninaweza, na waahidi wa Tanzania, hapana shaka yoyote, wakazi wa jimbo la Kinondoni, naombeni kura zenu ili niwaletee maendeleo kwa yale ambayo yanafungamana na sera za haki sawa kwa watu wote. Asante sana kwa utangulizi huu. Na mtazamaji, huyo ndiye Rajabu Salim Juma. Nimemuuliza hili kwa sababu yeye pia ni mmoja kati ya viongozi tu waandamizi wa chama katika wilaya ya Kinondoni. Na hili nimeuliza kutoka kule Mwanza, kwa nikataka nipatie ufafanuzi. Sasa hebu nipate pia ufafanuzi kwamba umeeleza hapo. Uone kwamba kuna athari zozote zile ambazo zitakupata wewe kama mgombea wa CUF kutokana na mgogoro ambao upo ndani ya chama. Kwa hakika ndugu zangu wanahabari, mimi sioni athari yoyote ambayo inaweza kunipata kwa kugombea kwangu, kwa sababu hii ni mara yangu ya kwanza kwa kushiriki uchaguzi wa ubunge jimbo la Kinondoni. Lakini tunaweza kupima kwa kuona kwamba wananchi wanaweza kunisikiliza au wanaweza wakaniamini, kwa sababu ni mtu mpya ambaye nakuja mbele yao. Kwa hivyo kile ambacho nakiahidi, maana yake nakwenda kukitekeleza moja kwa moja. Haifanani na labda mtu ambaye nimeshakuwa kiongozi, nimeshachaguliwa, nikashindwa kutekeleza majukumu yangu, alafu narudi tena naomba ridhaa ya kutaka tena nikaongoze wananchi. Hapo sasa ingekuwa tabu, kwa sababu watu wangetaka kupima kwanza ulipopata ulifanya nini. Hiyo ndio inakuwa tofauti kubwa. Kwa hiyo na waahidi wa Tanzania, nakwenda kutekeleza sera za chama changu, nakwenda kuwatekelezea yale ambayo nimeahidi katika majukwaa, kwamba nitakuwa mkweli, nitakuwa mwaminifu, na yale ninayoahidi ni yale ambayo yanatekelezeka. Mchambuzi kule Mwanza amezungumzia kitu cha msingi sana. Anasema kwamba wagombea wanapokuwa wanatoa ahadi, lazima wahakikishe zile ahadi zifananie walau na mtandao wa serikali kuu, kwa maana ya kwamba sisi kama wapinzani tunapoingia ndani ya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunahusiana na wanachadema, tuna mahusiano na wana CCM, tuna mawaziri ambao ni wengi wa serikali ya Chama cha Mapinduzi,
Manake kama hatutakuwa na mahusiano mazuri, hatutakuwa na tabia nzuri za kuweza kuona kwamba aidhuru kwamba ni mtu wa CCM lakini tunahitaji kukaa pamoja kwa ajili ya kujenga Tanzania yetu, basi maana yake ushirikiano wa kutekeleza sera tunazozitoa katika majukwaa hazitowezekana. Hili ni jambo la msingi sana, na ndio maana chama chetu hakina slogan ya kususia uchaguzi kwa chaguzi zote. Maana yake tunaamini kwamba unaposusia uchaguzi unakwenda kupoteza chama, unakwenda kupoteza ari ya wanachama kuweza kufanya siasa. Na ndio maana hata wenzetu wa Chadema wao walisusia uchaguzi wa marudio kule Longido ambalo jimbo liko chini yao. Sisi wamechukua kiurahisi tu, lakini sisi kama Kafu, jimbo la Kinondoni ni jimbo ambalo lilikuwa mikononi mwa Kafu, hatukususia uchaguzi, tumeshiriki. Ila tunachoshangaa ambacho tunataka pia Watanzania wajifunze kwamba imekuwaje Chadema ambao Longido alikuwa na mbunge uchaguzi umerudiwa hawakushiriki. Ni jimbo lao wanatakiwa kulitetea. Leo Kinondoni jimbo lilikuwa la Kafu, wao wanakuja wanashiriki katika uchaguzi. Ni vitu ambavyo kwa kweli Watanzania wanatakiwa watafakari sana. Watanzania wanatakiwa watafakari sana. Nashukuru sana kwa hiyo. Watakapokuja siku hiyo na wenyewe pia tutawauliza kwamba ni kwa nini katika majimbo yale ambapo mlikuwa mnasimamia nyie hamjakubali kurejea kwenye uchaguzi. Lakini maeneo mengine ambapo walikuwa wameshika watu wa upande mwingine mnakwenda kushiriki. Hilo tutawauliza wenyewe watakapokuja katika kipindi hiki. Wewe ni kijana kama ndivyo mimi. Lakini pia Salim naye pia ni kijana. Mwangalia Mtulia naye ni kijana. Mambo gani ambayo yanawasukuma nyie vijana kuingia katika siasa badala ya kuwajibika tu katika mambo mengine ya kuwasaidia vijana wenzenu waweze kutoka katika hatua nyingine moja kwenda katika hatua nyingine kimaendeleo? Hebu kiangalie ni vijana. Yaani ni jimbo la Kinondoni, kiangalie nyote ni vijana. Ni rika moja. Sasa kwa nini MC pambane kusaidia si vijana katika changamoto zingine? Mnaenda kwenye siasa ambapo mnaweza mkabebwa tena na mfumo alafu mambo yakawa si mazuri. Nini ambacho kinawasukuma nyie vijana? Usani wewe. Nikizungumza kama kijana ni kwamba siasa siasa ni sehemu ya maisha. Siasa ni sehemu ya maisha, na unapoipuuza siasa maana yake unapuuza maisha yako. Na watu wengi wanachukulia kwamba siasa kama ni lugha inatumiwa kwa mtaani ni mchezo mchafu. Mimi siamini hivyo. Na hata nilipokuwa nikisoma somo la civics nilikuwa nikilipenda sana. Na nilikuwa nikilifuatilia na nimefanya vizuri katika hilo somo kwa sababu nilikuwa ndani ya damu yangu. Kwa hivyo siasa ni sehemu ya maisha. Maana yake ni leo tuna watu wengi ambao wanataraji kuona maendeleo katika jimbo la Kinondoni, wanataraji kuona maendeleo katika nchi yetu ya Tanzania, lakini hawana fursa ya kuweza kushiriki katika siasa. Kwa maana gani? Kwa maana ya kufanya maamuzi. Kuna watu ambao wangetamani labda kutokana na marudio ya uchaguzi na kilichotokea katika jimbo la Kinondoni waje kunichagua mimi kama mgombea wa chama cha wananchi Kafu, wakitambua kwamba ni mzalendo, ni mkazi wa Kinondoni, najua changamoto za Kinondoni. Lakini ni wagonjwa wako hospitalini wamelala. Lakini wako watoto wadogo ambao umri wa miaka 18 hawajatimiza. Hawa nao wangetamani kuona maendeleo katika jimbo la Kinondoni. Lakini fursa ya kuweza kuyaleta maendeleo ni siasa. Kwa hiyo usiposhiriki siasa umesababisha kufinya mbali na demokrasia, lakini pia kuleta changamoto za kimaendeleo katika jimbo. Kwa hivyo kama kijana nawashauri vijana wenzangu wasikae nyuma. Katika vyama wanavyoamini vinaweza kuleta ukombozi wajitokeze. Na mimi kama mdau wa chama katika wilaya ya Kinondoni kama kiongozi nawashauri chama ambacho kina slogan nzuri ya wazi, haki sawa kwa watu wote. Ninaposema haki sawa kwa watu wote, maana yake wale watu hawatojadilisha kwamba wako CCM, wako Chadema, hawana chama. Tunawaomba tujiunge katika Kafu katika ngazi ya uongozi. Na bahati nzuri mwezi unaofuata tu hapo mwezi wa 4 tutakuwa na chaguzi ndani ya chama. Tunawashauri vijana wajitokeze kwa wingi ndani ya nafasi mbalimbali za chama ili kusimama kuja kuwatetea wakazi wa jimbo la Kinondoni, kwani vijana wana ari na vijana ndio taifa la leo. Asante sana. Vijana ndio taifa la leo. Sasa hao vijana. Maana nilitaka kujua kwanza ni kwa nini vijana wanazifuata siasa. Zipo tafsiri na kauli mbalimbali ambazo wananchi wamekuwa kisema. Lakini twende kwenye swala la ajira kwa vijana. Moja kati ya changamoto kubwa ambazo zinawakabili vijana kwa sasa pasipo kujali kama wamesoma ama hawajasoma ni tatizo la ukosefu wa ajira. Kuna baadhi ya wanasiasa walishawahi kulihusisha tatizo la ukosefu wa ajira kwa vijana sawa na bomu ambalo muda wote linaweza likalipuka. Sasa wewe ni kijana,
umevutiwa na kwenda kuwasaidia vijana, lakini bado tatizo la vijana, hauhitaji mtu kuonyesha kwamba hapa kuna tatizo la vijana hususani katika jimbo la Kinondoni. Nini ambacho umekipanga? Yaani uniambie kwamba kuna moja, mbili, tatu, nne ambacho utakifanya ili kuweza kuhakikisha kwamba tatizo la vijana unalimaliza na inakuwa mfano wa majimbo mengine katika kuhakikisha kwamba vijana wanakuwa na maisha ambayo ni mazuri. Karibu. Asante sana. Kuhusu ajira, mimi kama mgombea ubunge wa jimbo la Kinondoni kijana, natambua changamoto nyingi ambazo zinawakabili vijana. Nikisema vijana, naashiria kwamba vijana kwa upande wa dada zetu, lakini pia vijana kwa upande wa kaka zetu. Tuna biashara ambazo vijana wengi wanajihusisha nazo. Mfano wa pikipiki, bodaboda, mfano wa wafanyabiashara wanaojihusisha na mambo ya bajaji. Hii ni biashara ambazo zinahusisha vijana wa kiume. Lakini pia kuna vijana wa kike ambao wanajihusisha na uzaji wa matunda, wanajihusisha na upikaji wa vyakula, mama ntilie. Hawa ni vijana, ni sehemu ya vijana. Nakwenda kuwafanyia nini? Nakwenda kuwasimamia nini? Nini nawaahidi watu hawa? Kwanza, tutakachofanya baada ya kuchaguliwa au nitakapochaguliwa ni kwenda kuorganize, kwamba tuwaweke katika hali inayotambulika. Madereva wengi wa bodaboda hawatambuliki wala hawajulikani kisheria. Maana yake hawajasajiliwa. Kwa hiyo tutakwenda kuorganize wawe katika hali ya vikundi vinavyotambulika kisheria. Kwa maana tutawasajili, tutakwenda RITA tuwatambue, watambulikane kwamba hawa ni vijana 100 wa bodaboda eneo fulani. Hawa ni vijana wa bodaboda 50 eneo fulani ndani ya jimbo la Kinondoni. Lakini bali na hilo, zipo haki zao za msingi. Vijana hawa huwa na nyanyaso wanapokuwa katika shughuli zao za utafutaji wa riziki. Sasa ifika mahala wakakamatwa, ufika mahala wakazuiwa katika utendaji wa shughuli zao, na baadhi ya maeneo pia unaona kwamba hawaruhusiwi kuingia. Lakini hawaruhusiwi kuingia kwa kuonyesha kwamba tuna dhana ya kwamba pikipiki zinatumika zaidi katika uhalifu. Lakini hakuna dhana ya wazi ambayo inaonyesha kwamba ni pikipiki pekee ndio inaonyesha kuhusisha mambo ya uhalifu. Lakini vingesajiliwa hivi, maanake pikipiki itakayoonekana katika tukio la uhalifu ndio itakayoshughulikiwa. Na hata kama atasepa, atapotea katika mazingira yasiyokuwa ya kawaida, kwa kuonekana aina ya pikipiki, plate number ya pikipiki, tutaitafuta tuone katika usajili wa hivi vikundi vya madereva wa bodaboda ni pikipiki gani ya nani imetoka saa ngapi. Hivyo tunaweza kuona kwamba zile haki za msingi zinakosekana wao katika kutafuta hizo riziki. Kwa hivyo mbali na kuvisajili, lakini pia mimi kama mbunge kijana nitahakikisha ninaweka utaratibu wa kuwaekea mwanasheria. Mwanasheria ambaye atasimamia haki zao za msingi katika ufanyikazi wa kutafuta riziki zao. Hayo nitayafanya kwa sababu naamini kwamba vijana mpaka wanatafuta vitendea kazi kama hivi, manake hawataki kukaa mtaani wakiomba, hawataki kukaa mtaani wakiiba, hawataki mtaani waonekane kwamba ni kigezo kibaya kama vijana. Kwa hivyo serikali inatakiwa iwatazame katika kuwaboreshea namna ya kuweza kufanya kazi zao. Kina mama pia kadhalika, au kina dada, sehemu ya vijana wanafanya shughuli zao. Sometimes kuna mambo yanaumiza, wanafanya biashara zao za halali, hawataki kuombaomba, hawataki kuwa ni watu ambao wanategemea. Leo wanaibika, baadhi ya kina dada wanapita mahala, wanafanywa mambo kwa kweli ya unyanyasaji, kwa sababu ni watoto wa kike. Lakini hawatazamwi katika mtazamo unaopendeza, hawatazamwi katika mtazamo wa kuwahurumia. Inafika mahala zinapita operation, wanakamatwa. Hata kama mandhari ya sehemu wanayofanyia biashara ni nzuri, vyakula vinamwagwa. Sasa tukiwapatia utaratibu wakajisajili, wakatambulika kwa mujibu wa sheria, na wakawa wana mwanasheria wao wa kuwatetea haki zao, naamini watafanya vizuri. Kanuni za kiafya watazizingatia, kwa sababu wakivunja kanuni watakwenda kinyume na utaratibu, kwa sababu unaposajiliwa kunakuwa na masharti unapewa kwamba lazima uzingatie afya, manake lazima patakuwa na usafi katika maeneo hayo. Haya, nakwenda kuahidi Watanzania wa jimbo la Kinondoni, nikichaguliwa kuwa mbunge nitasimama vizuri katika ajira zao na kuwatafutia utaratibu wa kisheria ili watambulike katika shughuli zao za biashara. Asante sana. Lakini moja kati ya mambo ambayo yanakabili vijana, bado nabaki kwenye swala zima la vijana, kuna vijana ambao ni wahalifu. Kuna uhalifu, kuna baadhi ya maeneo ambayo ni sugu kwa uhalifu katika jimbo la Kinondoni. Lakini ukiacha maeneo hayo, bado kuna vijiwe
na maeneo ambayo ya kujificha vijana kufanya biashara haramu ya dawa za kulevya na hata masuala mazima ya kujiuza. Sasa binafsi una mkakati gani kwa dakika moja tu kuhakikisha kwamba unapambana matumizi ya dawa za kulevya, biashara ya dawa za kulevya, uhalifu wa vijana na kufanya Kinondoni liwe eneo ambalo mtu anaweza kutembea hata usiku wa saa 9 tena huko anapiga mluzi tu pasipokuwa na shida yoyote? Karibu. Asante kwa mgombea wa chama cha nchi kafu katika nafasi ya ubunge. Kwanza nitahakikisha mimi mwenyewe ni mwana usalama mzuri. Ni mwana usalama si kwa maana kwa sababu nagombea, yani hata katika mtaa wangu nimekuwa ni chachu ya kuhakikisha tunajilinda wenyewe. Nimekuwa kipaumbele kuhakikisha nina mahusiano mazuri na viongozi wa jeshi na polisi, kwa maana ya kwamba kuhakikisha hakuna vitendo vya kihalifu katika eneo letu. Kama kijana nitahakikisha nitapita katika maeneo yote kwanza kuwapa elimu. Mara nyingi serikali imekuwa ikitumia nguvu tu kupita maeneo hayo na kuwachukua, lakini sijawahi kuona kuna semina ya mateja. Sijawahi kuona kuna semina ya masela katika maskani ili wavuta bangi. Huwa zinafanyika. Zinafanyika. Kuna wakati huwa zinafanyika. Wanaitwa pale wale walio hasa walio katika vile vituo vya kuwatoa katika hali ya matumizi ya dawa za kulevya na ulevi na vitu kama hivyo. Wanaitwa na kuwepo pale wanaibishwa nyuma na juzi pia kuna semina moja ambayo ilifanyika hapo jijini Dar es Salaam. Basi nzuri. Kama ni hivyo banake tuje kuongeza elimu tuwafikie na elimu inapotoka kwa mbunge. Basi inakuwa inamata zaidi kwa sababu kwanza wananchi wanategemea kwamba wewe usingekuwa mbunge kama sio sisi tuliokupigia kura. Lakini pia na mbunge naye anasema kwamba nisingefika hapa kama sio raia wa kawaida walionipigia kura. Kwa hivyo mahusiano mema mazuri yakashikamana baina ya mgombea au kiongozi kwa nafasi ya ubunge na hao wanaofanya hayo matukio, wakikaa pamoja wakakubaliana na serikali katia mkono wake kabariki, mimi naamini kwamba tutakwenda kufanikiwa kwenda kumaliza haya matendo ya uhalifu katika jamii yetu. Wapo watu wanafanya kwa sababu ya hulka, lakini wapo watu wanafanya kwa sababu ya unyonge wa hali za maisha, wakiamini kwamba labda kwa kufanya biashara za ngono zembe huenda wakakimu mahitaji ya kimsingi ya kimaisha. Lakini kama tutalipa nafasi kubwa sehemu ya ajira kwa vijana, naamini pia inaweza ikasukuma kuweza kuepuka makundi hayo yaliyokuwa mabaya katika jamii yetu kama Watanzania. Asante sana. Na mtazamaji, hiki ni kipindi cha Tuongee Asubuhi. Na naendelea tukukumbusha kwamba moja kitu ambacho nakiangalia ni chaguzi mdogo katika jimbo la Siha, katika jimbo la Kinondoni, ambapo hivi sasa ndo dakika za mwisho mwisho za alama salama ili kwenda kufanya uchaguzi katika majimbo mawili yajayo. Basi kipenga kitakuwa kipigwa kuashiria kwamba sasa watu wanakwenda kuweka kura katika vibox. Lakini katika kipindi hiki narudia tu kwamba ilikuwa tuwe na wagombea watatu kutoka vyama vitatu: chama cha demokrasia na maendeleo CHADEMA, chama cha NCCF na chama cha mapinduzi CCM. Kwa kudra za Mwenyezi Mungu, katika vipindi vijavyo hawa wagombea ambao wameshinda kushiriki katika kipindi hiki bila shaka utaweza kuona hapa na wenyewe wataweza kujidadi kama ambavyo anafanya ndugu yetu hapa Rajabu Salim Juma. Kwa hiyo basi tunaomba pia nyinyi wanasiasa ambao mmeshinda kushiriki katika kipindi hiki, basi Juma lijalo, siku zinavyozidi kusonga mbele, uweze kushiriki ili wananchi waweze kufahamu kile ambacho mmekusudia kuwafanyia, kwamba ahadi zenu nyie pia zinatekelezeka. Basi twende kwenye jingine. Kuna swala zima la maboresho ya huduma za afya. Moja kati ya malengo ya milenia ni kuweza kuhakikisha kwamba vifo vya mama na mtoto wakati wa kinamo wakati wa kujifungua, lakini vya mtoto kabla ya miaka 5 vinapungua kwa kiwango kikubwa. Ndio malengo ya milenia kufikia mwaka 2025. Sasa Kinondoni, nini ambacho wewe ukipewa ridhaa utakifanya mkakati ambao umeuandaa kuboresha sekta ya afya si kwa kina mama tu, lakini kuna mifuko ya hifadhi, kuna mifuko ya afya ambayo wakati mwingine inawapa huduma lakini wanapokwenda katika vituo vya afya wanakuta dawa fanya sio wagonjwa fanya atibiwe. Kuna wazee, kuna wale watu wasiojiweza, kuna walemavu, vitu kama hivyo. Kuna changamoto nyingi katika sekta umbali wa vituo vya kutoa huduma za afya. Sasa hapa umekuja na mkakati gani, mbadala upi ambao utaweza kusaidia hali iliyopo sasa hivi inaboreshwa zaidi? Karibu. Katika kufikia mkakati ambao serikali imepanga kwa ajili ya kuweza kuboresha katika masuala ya afya, mimi kama mgombea wa chama cha wananchi kafu na kwenda kuahidi wa Tanzania, moja miongoni mwa mambo ambayo napenda kuyapa kipaumbele katika masuala ya afya ni kwamba
nitakwenda kuzindua mfuko wa bima ya afya ya jimbo. Mfuko huu ambao utahusisha kada tofauti tofauti kama vile watoto wadogo, watoto wachanga, lakini pili kina mama wajawazito, na tatu kwa watu wazima. Lengo ni nini? Lengo ni kusaidia ule mfuko ambao mimi nitatafuta vyanzo vya wafadhili kama vile mashirika, lakini pia mabalozi, lakini serikali kuu pia, kwa sababu serikali kama serikali linapoletwa jambo zuri katika jamii kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania, haisiti kuwekeza pale na kuweza kuonyesha kwamba namna gani tutawasaidia Watanzania. Kwa hivyo mfuko huo mimi kwa kupitia mfuko wa jimbo nitawekeza pale, kuwekeza ili kusaidia mgonjwa ambaye anatokana na wazee au na mjamzito au ni mtoto mchanga aweze kupata huduma nafuu kupitia mfuko wa jimbo la Kinondoni. Hilo ni jambo ambalo nakwenda kuahidi Watanzania. Watakaponichagua basi tutakuwa na mfuko wetu wa jimbo ambao utatusaidia kupata unafuu wa huduma ya afya katika jimbo letu la Kinondoni. Lakini hili pia litakuwa ni mfano ulio bora kwa majimbo mengine, ikiwezekana waige kutoka Kinondoni, ili tufike mahala wabunge wa majimbo yote nchini Tanzania pawe pana mfuko maalum wa bima ya afya kwa ajili ya kuwahudumia watu wazima, lakini pia watoto wadogo wachanga pamoja na kina mama wajawazito. Hayo nakwenda kuahidi katika kipande hicho, wasiwe na wasiwasi wote, na kwa mujibu wa mfuko wa jimbo ambao upo, manake linawezekana, nahitaji usimamizi na ukweli na uaminifu, na mimi ni kiongozi mkweli na mwaminifu, nitakwenda kuyatekeleza hayo. Unajinadi kwamba ni kiongozi mkweli na mwaminifu, watakuaminije wakati hawajawahi kukupa ridhaa? Kwanza nikirudi shule, ulishakuwa monitor labda class monitor au kiongozi wa huko? Ulishakuwa monitor, ulishakuwa kupiga kelele ni washelewaji mpaka walikuwa wananiita mnoko darasani. Kwa sababu mnoko sio utawaleta mpaka jimboni. No, kwa sababu ya uwajibikaji. Unapokuwa mwajibikaji huachi kuelezwa vibaya. Nakuelewa sio. Huachi kuelezwa vibaya vizuri. Lakini sasa watu watakupima. Hawajawahi kukupa ridhaa na umejinasibu kabisa kwamba huko nyuma walikuwa hawakupa ridhaa kusema kwamba labda wanaweza wakalinganisha. Tulimpa fursa akashindwa kuitumia. Sasa tukimpa sasa hivi si atapotea. Tofauti na wakongo. Hili ilikuwa ni kwa upande kwa majeshi vijana wanaingia katika siasa. Sasa wataaminije hayo maneno ambayo unayasema ya ukweli na uwazi katika kuwaletea maendeleo wana Kinondoni? Kipimo cha kunipima mimi kwamba ni mkweli na ni mwaminifu na ninafaa na nimeweza kuja kuyafanyia kazi haya ninayoahidi, kipimo kidogo tu ambacho nataka Watanzania wanipime nacho ni aina ya ahadi ambazo mimi nazitoa. Unajua ndugu mwanahabari kwamba kuna ahadi ambazo mgombea anatoa kwa level ya mbunge, unajua kabisa hichi kitu hakiwezekani. Lakini vipo vitu ambavyo mgombea anapovieleza katika akili ya kawaida tu unajua kwamba hichi kitu kinawezekana. Kwa mfano, mimi nawaahidi wakazi wa jimbo la Kinondoni kama watanichagua nitakwenda kuishauri serikali, kwa sababu mbunge anakuwa ni mwakilishi wa wananchi katika jimbo kwenye serikali kuu. Kwa hivyo utakapokuwa Dodoma, maanake nitaishauri serikali katika suala zima la kumtetea Mtanzania mnyonge. Hapo hapo katika sekta ya afya kunakuwa na wagonjwa ambao baada ya kuuguzwa sana mwisho wa siku wanapoteza maisha. Baada ya kupoteza maisha, kama Watanzania tuliogawanyika katika imani, tunafanya maandalizi ya kiimani. Kama Muislamu labda atafutiwe sanda, akoshwe, usafiri akazikwe. Kama ni Mkristo atafutiwe suti, sanduku la kumsafirishia akazikwe. Lakini mwisho wa siku tunapokwenda hospitali kuchukua mwili, tunakuta deni kwa ada ambayo maiti yanadaiwa kwa siku alizo lazwa pale. Ili deni kwa kweli linawanyongesha Watanzania maskini. Mtu anakuta kuna deni la 600,000, anakuta kuna deni la 700,000, lakini Mtanzania huyo alishalipa kodi. Mtanzania huyo alipokuwa hai aliweza kuichangia serikali yake. Kwa nini tusishauri serikali kwamba ifutwe deni au ada ambayo anatakiwa alipishwe maiti kwa kulazwa katika hospitali ya serikali? Hili ni jambo la msingi sana na kwenda kuwapigania wakazi wa jimbo la Kinondoni. Nikipata fursa nitakwenda kuishauri serikali kuu, ikiwezekana ifute ada ya kulipisha maiti zinazolazwa katika hospitali za serikali. Na ni jambo linawezekana ukimtazama Mheshimiwa Magufuli kwa namna anavyokwenda, kwa baadhi ya mambo lazima tumunge mkono. Kama ameweza kufuta ada michango ya kiholela katika elimu ya msingi, atashindwa vipi? Hajapata ushauri
lakini kama atapata ushauri kwa viongozi makini kwa maslahi ya taifa, mimi naamini raisi aliyopo Mheshimiwa Magufuli ana uwezo wa kusikiliza kilio kama hicho cha Tanzania na ikafutwa michango au ada za kulipisha maiti kwenye serikali katika hospitali ya serikali. Na asante sana. Ni sambia dakika 24. Tutakaporejea lakini hebu nijibu kwa dakika moja tu. Alafu baada ya hapo twende kwa Novatus Makunga na kisha tutarejea hapa sambia dakika 30 kwa ajili ya magazeti. Hivi siasa za matusi kashfa kejeli majukwani hatuwezi tukaziepuka? Siasa za kejeli, matusi, dharau tunaweza kuziepuka, na ili kuwaweka Watanzania pamoja tuna lazima kuweza kuepuka siasa za chuki, kwa sababu mimi nitakuwa kafu, wewe utakuwa ni labda huna chama, lakini mwingine atakuwa Chadema, mwingine atakuwa CCM. Inawezekana mimi sina nyumba, nimepanga kwa mwana CCM. Ukishatengeneza siasa ya chuki, ukaonyesha dharau kwa yule ambaye aliyekupangisha katika nyumba yake, unatengeneza mazingira gani? Maana tupo kwenye kipindi sijasikia ukiongea tusi kwa mtu yoyote. Lakini kwa nini unapokuwa majukwani huko mnakuwa wakali mnachochamaa? Huyu alishafumaniwa. Yeah, mimi huyu alipo wakati kwa shule ya msingi. Kwenye siasa ndio akafanya hivi. Tangu tumeanza kampeni sijamkashifu yoyote. Salum Mwalimu ni kaka yangu. Maulidi Said Mjulia ni kaka yangu. Tunatofautiana katika itikadi za kisiasa. Na pia Maulidi Said Mtulia ni mwanafunzi wangu. Kwa sababu mimi nilikuwa manager kampeni wake uchaguzi uliopita 2015. Kwa hiyo nasema ni mwali wangu, nilimtangaza mimi. Kwa vipi niweze kumtukana? Vipi niweze kumtukana? Nashukuru sana hata. Nashukuru sana kwa hiyo. Kwa sababu siasa si chuki, siasa ni maendeleo. Basi kwa wakati huu Novatus. Novatus Kanda hizi, alafu utakaporejea hapa Kristina Mbezi, atakuja hapa alijia magazeti kwa dakika tano, kisha tutaendelea na mjadala wetu. Novatus. Nakushukuru Bernard James, tumekupata vizuri sana. Lakini kilichonivutia kimoja wapo cha kuwa class monitor, au zamani tulikuwa tunaita kaka wa darasa au dada wa darasa. Hiyo imetulia kweli kweli. Kama mpangilio jinsi ulivyo, kwamba hapa nitakuwa na dakika tatu tu, alafu baadaye nitarudisha huko Dar es Salaam. Lakini katika hizi dakika tatu sitataka kumpa nafasi mgeni wangu, bali nitajaribu kusoma ujumbe ambao mtazamaji wetu ametuma ama tumemshirikisha katika kipindi hiki cha tuongea asubuhi. Na kwa kukumbusha tu kwamba leo tunazungumzia hizi chaguzi ndogo, je, ahadi za wagombea zitekelezeka? Miongoni mwa ujumbe nililioupata ni unasema baadhi hawatekelezi ahadi zao. Wametoa mfano, sitaweza kuwasoma kwa sababu hawahusiki katika chaguzi hizi. Lakini message nyingine inatoka kwa Rajabu, inaelezea kwamba Mheshimiwa Rajabu Juma, tunaona mikutano yako ya kampeni ina mwitikio mzuri kwa wananchi wa jimbo lako. Kwa hali hii inaonekana unakubalika. Sasa je, umejiandaje kuwatumikia wananchi wa jimbo lako? Hiyo ni moja ya ujumbe ambao tumeupokea. Lakini pia kuna ujumbe unatoka kwa mtu anaitwa Fadhili Mkana kutoka Luangwa, Lindi. Anasema yani jamaa sera zake nimezikubali na zinatekelezeka. Endapo atapata dhamana ya uongozi hakuna kisichowezekana. Lakini pia nimepokea ujumbe mwingine unaosema kwamba CCM chini ya mwenyekiti wa chama ambaye ni rais ukawa umekwisha. Mambo wanayopigia kelele ndio hayo yanatekelezeka, hawana jipya. Bahati mbaya kwamba huyu mtazamaji wetu wa kuweka jina. Lakini kuna ujumbe mwingine unasema Rajabu nimemuelewa, hila nashindwa kumuelewa yeye yupo kafu maalim Sef au kafu katibu au kafu mwenyekiti Lipumba, anauliza wewe bwana. Lakini pia pana ujumbe unaozungumza je, ukawa bado uko hai na kama wewe ndiye ulikuwa ukimnadi mgombea wa CCM mwaka 2015, kwa nini usimuunge mkono hata uko aliko? Lakini pia pana ujumbe unaosema namuona kama kiongozi anayejiamini, je ataweza kuliongoza hilo jimbo? Huyu anaitwa Mwalimu Mapunda. Sasa ujumbe ni mwingi sana, lakini muda pia unatukaba koo.
Sasa ni walejeshe tena Dar es Salaam kwa ajili ya sehemu ya pili ya uchambuzi wa magazeti, na pale yupo mwenzangu Krisna Mbezi, yuko tayari kuletea uchambuzi. Krisna. Na mtazamaji wa Star TV, karibu kwenye kipindi cha magazeti ambapo ni awamu ya pili. Jina langu ni Krisna Mbezi. Gazeti la Habari Leo lenye limeandika Magufuli akerwa na dosari za mahakama. Mkataba Mlimani City uvunjwe wasema wabunge. Na habari nyingine sema wafanyakazi mifuko ya jamii hawatapoteza ajira. Waziri wa Sheria AG wapewa mwezi mmoja. Na pia kuna habari picha ikimuonyesha Rais John Magufuli akiwa na Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Juma na Jaji Mkuu wa Zanzibar Osman Omar Makungu, Naibu Speaker Dr. Tulia Ackson, Waziri wa Sheria na Katiba Profesa Palamagamba Kabudi pamoja na majaji wastaafu baada ya kuhutubia maadhimisho ya siku ya sheria uwanja wa Mahakama Kuu jijini Dar es Salaam hapo jana. Laini za simu sasa kusajiliwa kwa kidole. Hilo ni gazeti Habari Leo. Kwa upande wa gazeti Mwananchi lenye pia linaandika majaji wanaokula bata kikangoni ni wale wanaomba vibali kwenda likizo ugaibuni wakisema watajigaramia. Rais Magufuli asema huwa anafuatilia nani amehusika kulipa hoteli za gharama za juu. Chadema mtegoni uchaguzi Kinondoni, mradi wa Mlimani City wawasha moto bungeni Zanzibar, yataja sababu za matokeo mabaya ya kidato cha 4. Meli ya Malaysia yakamatwa Mtwara, yatozwa shilingi milioni 770. Hilo ni gazeti Mwananchi. Gazeti Mtanzania lenye linaandika AG angolewa, JPM amtungua usiku baada ya kuchambua ofisi yake, kuchelewa kutunga kanuni za sheria zinazopitishwa na bunge, kuhamisha wanasheria wa serikali kwa Mponza. Sasa mwanasheria mkuu wa serikali ni Dr. Kilangi, naibu wake Ngwembe. Bunge laibua madudu kila kona. Mkataba tata wa polisi kuagiza magari 777 India. 187 yamefika, fedha 40% zimelipwa. Pride kuondolewa katika mazingira tata kwa msajili wa hazina milioni 520 za alati kuyeyuka katika mazingira yasiyoeleweka. Serikali inadaiwa na mifuko ya jamii shilingi trilioni 1.6, NSSF pekee inadai shilingi bilioni 15,513, TANESCO inadai wizara taasisi za serikali shilingi bilioni 189.8, DAWASCO magereza wadaiwa sugu, benki ya kilimo haijafikia malengo ya kuanzishwa, wanamtaji shilingi bilioni 60, wadaiwa bilioni 800, mbunge walikuwa wenzake wanao telekeza watoto. Ni gazeti Mtanzania. Gazeti Nipashe, JPM na shangaa majaji kumudu likizo Ulaya mwezi mzima. Serikali ya banwa madudu mkataba wa Mlimani City. Ufisadi mwingine mikataba polisi, sababu PPF PSPF rafifu kuwa mmoja. Hilo ni gazeti Nipashe. Gazeti Uhuru, ufisadi wa kutisha waibuliwa bungeni kwenye ununuzi wa magari ya polisi, mamilioni yatafunwa alati bila kibali. Mlimani City Pride ziko kikangoni, waziri akamata meli aipiga faini milioni 770. JPM awageukia majaji, Rita yapiga stopu ulaji mabilioni TBL. Ni gazeti Uhuru. Na sasa nageukia habari za michezo na burudani. Gazeti la Bingwa lenye linaandika Rwanda mina kiboko aise, alichowafanyia Yanga hakuna kocha yeyote anayeweza. Lipuli wapambe wao kazi wanayo kwao kesho. Simba sikieni ahadi ya Pierre, iwapo itatimia mashabiki Msimbazi lazima wampe mtaa. Mohamed Dewji ana chakula cha usiku na wachezaji. Singida United yazivua nguo Simba Yanga Sports Club. Magari ya Aubameyang ni shida. Na habari nyingine nasema Ancelotti aipa taji la Ulaya Real Madrid. Mourinho amtetea Sanchez adai mechi haikuwa yake. Ni gazeti la Bingwa. Gazeti Champion kuhusu wajibu, Okwi atoa ya moyoni, awataja Shishimbi Kamusoko. Mfaransa akamilisha hesabu za ubingwa. Simba sasa Yanga yaitangazia vita Simba
Mo ampa mzigo Boko ni gazeti championi. Kwa upande wa gazeti Habari Leo, Singida ya mwadhibu Mkongo. Wachezaji Korea Kaskazini kutumia ndege ya Korea Kusini. Coastal Union kete muhimu leo ni gazeti Habari Leo. Gazeti Mwananchi lenyewe linaandika Okwichirwa moto bado mdogo. Coastal KMC mlale adui mwombe njaa. Ni gazeti Mwananchi. Na sasa naangazia gazeti Mtanzania ambapo linaandika Prigin aelezea Singida ilivyonusurika kipigo. Ni Coastal JKT mlale au KMC leo? Ni gazeti Mtanzania. Gazeti Nipashe Luandamina Likuli watakufa mapema, sema kikosi chake kimejipanga kutorudia makosa. Simba wazikamata mbinu za wajivoti. Ni gazeti Nipashe. Gazeti Uhuru kwenye habari hizi za michezo lenye linaandika Mkongo asimamishwa Singida United. Simba yatangaza hali ya hatari. Na habari nyingine nasema Yanga Likuli za kamiana. Usajili England wa komba shilingi bilioni 480 siku moja. Ni gazeti Uhuru. Na mpenzi mtazamaji wa Star TV, amekufikia hapo ndio tunahitimisha awamu ya pili ya magazeti. Jina langu ni Christina Mbezi na sasa napisha mjadala mkuu uweze kuendelea. Christina Mbezi, tumekupata vizuri kwa uchambuzi wa pili na wa mwisho kabisa wa magazeti. Bila kupoteza muda, nirudishe kwa mwenzangu Bernard James ili aweze kutumia dakika zake tano baadaye itakapo timu saa 2 na dakika 40 aweze kulipa aweze kurudisha tena ili nimalizie dakika 10 za kwangu. Bernard James. Kabla ya kuanza kuyaangalia magazeti. Na hivi sasa kama ulivyonipatia fursa niweze kukiendeleza kijiti ambacho tumekianzisha hapo saa 1 dakika 30. Ndugu yangu, wakati tukipata mapumziko kwa ajili ya magazeti na. Lakini mwenzetu Novatus alikuwa akisoma ujumbe ambao umefika hapa. Baada hapo tulikuwa tukiangalia sana zima la siasa za majitaka ambazo watu wanatukanana, wanakashifiana vitu kama hivyo, lakini umeeleza vizuri tuko upande huo. Sasa tunawasikia walioyasema. Wewe binafsi unayaongeleaje maoni ya watazamaji ambayo wameyatuma katika kipindi hiki? Naam, kwa kweli nawashukuru Watanzania wakazi wa jimbo la Kinondoni, lakini pia Watanzania ambao wamekuwa wakifuatilia kipindi hichi cha Star TV, kwamba unaonyesha kwamba wamejenga matumaini juu ya kile ambacho sio tu kwamba ni ahadi, lakini ni ahadi ambazo zinaweza kutekelezeka. Sasa kuna vitu ambavyo umeweka kama maswali, lakini pia kuna maoni. Mtu wa kwanza anasema umejiandaaje kuwatumikia wananchi baada ya kuwa tumekusikiliza na nini na nini. Kwa hiyo anasema kwamba nimejipanga vizuri. Mimi ni kiongozi katika jamii yangu, lakini pia ni kiongozi katika chama changu. Na kwa nini nisichaguliwe mimi? Kwa sababu sina siasa ya chuki. Nataka hili jambo lifahamike kwamba sina siasa ya chuki kwa kiongozi wa chama chochote. Na naamini hata ushindi ambao nakwenda kuupata hautokani na wanakafu tu. Nitapata kura za wana CCM, nitapata kura za wana Chadema, nitapata kura za wale ambao hawafungamani na siasa ya chama chochote. Lakini yupo mtu aliyotoa mawazo au maoni, anasema sera zake zinatekelezeka, nimemuelewa. Nakushukuru na washukuru wa Tanzania ambao mmejenga matumaini kwangu, kwa sababu hii ni mara yangu ya kwanza. Na hata ukifuatilia mikutano yangu na ahadi zangu, inaonyesha wazi kwamba ninakubalika ukifananisha na mikutano mingine ambayo inaendelea katika jimbo la Kinondoni. Lakini kuna aliyeuliza akasema ukao umekwisha. Kwa mujibu wa uchaguzi huu wa marudio wa hapa Kinondoni, tafsiri ya wazi kwamba hakuna ukawa. Kwa sababu ukawa mpaka tunaingia katika uchaguzi mkuu 2015 ni kwamba majimbo yaligawanywa. CUF tulipewa Kinondoni, tukapewa Temeke, lakini Chadema walipewa Kawe, wakapewa Ubungo. Manake tunapoyagawa tumezingatia idadi ya kura za wanachama wa chama husika katika eneo hilo. Haikugaiwa majimbo haya kwa upendeleo tu, kwa sababu tumeshirikiana katika vyama. Hivyo basi huu uchaguzi tumeondokewa na mbunge wa jimbo la Kinondoni ni chama cha CUF. Kwa aliyepaswa kuweka mgombea hapa Kinondoni
ni chama cha Kafu na vyama vingine vyote vya kuunda UKAWA ilikuwa watunge mkono Kafu ili tuweze kuwaletea maendeleo wanajimbo la Kinondoni. Lakini kwa kuweka mgombea wa Chadema, manake wamewatangazia Watanzania kwamba UKAWA umemaliza kazi 2015. Hiyo ndio tafsiri ya wazi kwamba Kafu kama chama tunafanya uchaguzi huu, hatuna mashirikiano ya vyama vingine. Na ndio maana katika mikutano yangu sijawahi kutumia salamu za chama chochote, sio chama cha mapinduzi wala sio chama cha Chadema. Lakini tunashangaa hao wenzetu wa Chadema wanatumia salamu za chama cha Kafu, sometimes wanatumia alama za chama chetu. Kwa hiyo inaonyesha kwamba wanalazimisha kutafuta kura za huruma kutoka kwa wanakafu ambao ndio wengi katika jimbo la Kinondoni. Lakini pia yupo aliuliza kwamba Rajabu upo vizuri, lakini tunataka kujua wewe uko Kafu gani, Kafu ya Lipumba au Kafu ya Sefu? Ndugu wa Tanzania, kwamba nataka muelewe kitu kimoja. Nimekubali kwamba chama chetu kina mgogoro, lakini mgogoro huu hauhusishi katika uchaguzi wa jimbo la Kinondoni. Mimi ni mgombea wa chama cha wananchi Kafu. Kadi yangu inaonekana haina sharti kwamba ili uwe Kafu unatakiwa uwe chini ya Lipumba au ili uwe Kafu unatakiwa uwe chini ya Maalim Sefu. Mpaka muda huu natambua sina mwenyekiti mwingine zaidi ya Profesa Ibrahim Haruna Lipumba na sina katibu mkuu mwingine zaidi ya Maalim Sefu Sharifu Hamadi. Lakini kama hilo halitoshi kunifahamu mimi ni nani, katika huu mgogoro kumekuwa na kesi zinazoendelea, na wanakwenda wanachama wa chama chetu kwa pande zote na wanakaa kwa makundi. Watu wa katibu wanakaa huku, watu wa mwenyekiti wanakaa huku. Mimi sijaje kutokeza mahakamani. Sasa utanihukumu vipi kwa mimi ni mtu wa kiongozi fulani? Hii nataka niweke wazi kwamba hawa wanaosema kwamba labda kwa kuwa ni mgombea ni wa fulani, huo ni utashi wao. Mimi nimesimama kwa niaba ya chama cha wananchi Kafu. Naamini kwamba Lipumba ni mwenyekiti wa chama changu, na naamini Maalim Sefu ni katibu wangu mkuu wa chama changu. Lakini pia naamini hawa ipo siku kama binadamu mbali na kuacha siasa wanaweza kufa na Kafu itabaki pale pale. Hatuna sababu ya wanakafu tulioipigania Kafu eti kwenda kusupport chama kingine kwa sababu chama chetu kina mgogoro. La mwisho anasema ili linafanana na swali la juu kwamba UKAWA bado upo, manake UKAWA hakuna limejibika hivyo. Hiyo umejibu, asante sana. Ni hulka ya baadhi ya wanasiasa, wanakuja na ahadi nyingi, wanapewa fursa ya kuongoza, dhamana ya kuongoza wananchi, lakini wanawakimbia. Wanakuwa na wazee wa Dodoma tu, wanakuwa na wazee wa Mashangingi tu, kuna huko na nini, lakini wale wananchi wanasahau. Inapobaki labda kipindi fulani kwa ajili ya uchaguzi mwingine, ndio naona anakuja pale. Wanawasikiliza kweli wananchi, kuna huko vijana mnasemaje, ligi zinaanza zinavalishwa majezi na mambo mengi na vitu kama hivyo. Sasa wewe hili unaliongeleaje? Na wewe utakuwa sehemu ya kimbilia tu Dodoma, tena nyie vijana ndio una changamoto hizi. Asante. Kuna hata wazee ambao kidogo wameshakumbana na mikiki mingi, kwa hiyo wanajua kabisa nyie vijana mkipewa nduki. Ni swali la msingi sana. Bahati nzuri kama nilivyosema awali kwamba hii ni mara yangu ya kwanza kujitokeza katika nafasi ya ubunge. Hivyo naomba Watanzania wajenge matumaini wakazi wa jimbo la Kinondoni kwamba nitakwenda kuzitekeleza ahadi zote ninazozitoa. Lakini nini kigezo? Unachukua kigezo gani kuamini hivyo? Mimi kama Mtanzania, lakini pia ni mtu mwenye imani. Kwa maana nimelelewa katika misingi ya kiimani, imani yangu ni Muislamu. Na Uislamu unakataza unapokuwa kiongozi kwenda kinyume na wale unaoongoza. Kwa hivyo naamini kwamba na hata mgombea mwingine wa chama kingine akisimama katika imani, awe ni Mkristo, awe ni mtu ambaye wa imani sio kwa Kikristo lakini ana imani, naamini pia ule unakuwa ni msukumo mzuri wa kuhakikisha anaishi katika maisha ambayo yanamfurahisha pia Mola wake, hata akiwa ni mwanasiasa. Kwa hivyo ninachoamini, kama nitatoa ahadi alafu nikapewa nisiitekeleze ile ahadi, mbali na kuwa nimewasaliti wakazi walionichagua, lakini pia naamini nitakuwa nimetafuta uhasama na yule aliyeniumba, ambaye ametutaka tunapokuwa katika haya maisha ya kilimwengu tuzingatie namna bora ya kuishi na watu, na namna bora ya kuishi na watu anayekuchagua kwa matumaini, nenda kamtumikie kwa kile ulichokiahidi katika majukwaa. Kwa hiyo nakwenda kuwatumaini, nakwenda kujenga matumaini ya Watanzania kwa ahadi ambazo wagombea waliokwisha kupewa dhamana hawakutekeleza.
mimi nitakuwa mkweli, nitakuwa mwaminifu, na kwa kuwa nimeelewa katika misingi ya kiimani, naamini nitasimama imara kuhakikisha natekeleza wajibu wangu kwa Watanzania wakazi wa jimbo la Kinondoni bila kujali wamenichagua ni wana CCM, wana CUF, wana Chadema au hawana vyama. Nitasimama kama mbunge wa jimbo la Kinondoni. Asante sana. Naam, hivi sasa ni saa dakika 44 na dakika 45 sasa. Ni wasaa wa kusikiliza yale ambayo mchambuzi wetu kule Mwanza akiwa na ndugu yangu Novatus Makunga wanayo. Tutakaporejea pamoja kati ya mambo ambayo nitakwenda kuuliza pia ni swala zima la uhifadhi wa mazingira hasa katika jimbo la Kinondoni pamoja na ndugu yake pia masuala mazima ya ujenzi holela. Tunakuta wale watu wana zile zinaitwa nini? Vile vyo ambavyo mtu usiku hana choo lakini asubuhi tu anachukua ile haja yake nene anatupa. Kwa hiyo moja kati ya mambo ambayo yanakuwa kipigwa kelele ni hayo, lakini pia ujenzi ule. Sijui wewe ukija ukapewa fursa utaweza kuhakikishaje Kinondoni inaendelea kuwa safi na ambayo ni rafiki kwa maisha ya watu wote. Novatus, utakaporejea hapa basi sisi tutakuwa tukifunga kipindi. Karibu. Asante Bernard James. Asante Bernard James, tumekupata. Bahati mbaya kwamba muda ndio umetubana kweli kweli. Maanake nikiangalia ujumbe ambao tumetumiwa na mtazamaji wetu tuna message 150. Kwa vyovyote vile hatuwezi kuzisoma, lakini sema moja, tunakushukuru sana mtazamaji wetu kwa kuendelea kutuamini Star TV hususani katika kipindi cha tuongee asubuhi. Nije kwa mchambuzi wangu sasa, ni wakati wako John Mvalilo, una dakika kama 5 hivi kuongelea katika mchango pamoja na message ambazo zimeletewa. Karibu. Asante sana. Nimemsikiliza sana pia mgombea wa ubunge Kinondoni kupitia chama cha wananchi CUF Rajab Salim Juma. Kilichonifurahisha kimoja ni kwamba anajiamini, lakini pia ana approach nzuri ya kushirikiana na viongozi wa serikali katika kuhakikisha kwamba anawasaidia wananchi wake. Hakuna namna nyingine unaweza kuwasaidia wananchi kama wewe chama chako au wewe mwenyewe unasusia kuzungumza, unasusia kutengeneza mahusiano na viongozi walioko serikalini. Kwa hivyo kwa mwenendo huo, mtu kama Rajab, hata kama asipopata leo, huko mbele anaweza akapata akawa kiongozi mzuri wa wananchi, kwa sababu ni kiongozi ambaye hajifungamanishi sana chama. Sasa niseme kwa mbunge yoyote, sehemu pekee ambayo mbunge anaweza akawatumikia na akawasaidia wananchi ni pale bungeni. Unapomchagua mbunge anakwenda bungeni, unategemea yule mbunge akayaseme yale ambayo nyinyi wananchi mmemchagua mule bungeni. Sasa kumekuwa na changamoto. Na hii changamoto kama vyama vingine havitaweza kuiangalia, basi itafikia kipindi wananchi wataamua kuwatosa kabisa, na usije ukashangaa baadaye ukajikuta tuna bunge, linarudi bunge lina viongozi wa Chama cha Mapinduzi peke yake. Kwa sababu mtu anakwenda bungeni, 80% ya muda wake ni kususia vikao vya bunge. Anaingia bungeni, anatoka nje na posho ameshapata. Hii ni kuwachezea Watanzania. Na kwa msingi huo hautaweza kuzitimiza ahadi zako kwa wananchi, kwa sababu haujakaa mule bungeni. Kwa hivyo mimi niwaombe tu ni kwamba wabunge watakaopata nafasi hizi wajue kabisa kwamba Watanzania wanaofuatilia. Unapoingia bungeni, ile ndio sehemu ya wewe kuhakikisha unawashughulikia matatizo ya Watanzania. Lakini sema swala jingine ambalo linawafanya wabunge wetu hawa ahadi zao zisiweze kutekelezeka ni pamoja na siasa za ushabiki pamoja na kufanya fujo bungeni. Kuna wabunge yeye akishaona mike tu pale, kazi yake ni kutukana, kazi yake ni kutoa kashfa tu mbalimbali kwa serikali, badala ya kufanya ile kazi ambayo wananchi wamemtuma. Na mbaya zaidi, wanafanya mambo hayo ndani ya bunge na nje ya bunge. Matokeo yake tunaona wabunge wengi wanaishia kupelekwa lock up, alafu baadaye tena lawama ili zirudi kwa serikali. Kwa hiyo unapokuwa kiongozi lazima uwe na nidhamu, ujiheshimu, lakini ufanye kazi ile ambayo imekupeleka kwa kule bungeni ambao wananchi walikupa. Lakini wabunge wanakosa ubunifu. Wabunge wanakosa ubunifu. Nimemsikiliza bwana Rajab anaongelea hapa kusaidia bodaboda, nikawa najaribu kuangalia atasaidia namna gani, lakini nikaona kuna chembechembe pia za ubunifu, ikiwa ni pamoja na kushirikisha wadau mbalimbali bila kusahau mdau serikali. La mwisho niseme ambao limekuwa likizungumzwa sana, kumekuwa na ishu ya kutaka uhuru wa kuzungumza, ishu ya demokrasia, ishu ya mikutano ya hadhara. Mikutano ya hadhara wabunge wanaruhusiwa kufanya, madiwani wanaruhusiwa kufanya,
kwa maana ya kupeleka mrejesho kwa watu. Lakini cha ajabu, wabunge wengi, hata wale wa upinzani ambao wanataka sana mikutano, hawarudi kwenye majimbo yao kwenda kuzungumza, kuambia wananchi wao tumefanya nini. Na wanafanya hivi kwa sababu kule bungeni hawajafanya kitu, wamekwenda wakasusia. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Sasa unakuta wanataka mikutano ile kwa ajili tu ya kuamsha hamasa na kutumia vurugu ili kujaribu kupata maslahi yao ya kisiasa, kitu ambacho sio cha kistaarabu. Na Watanzania wa sasa wanafuatilia, sasa tuko tofauti kidogo, wakiona una trend kama hiyo ndio unashangaa baadaye, mbona last time nilipata kula nyingi, sasa hivi sijapata kula nyingi. Lakini kingine ni umoja, vyama vingi vinakosa umoja. Lakini kiangalia hii nimekuwa ni kitu imara kwa CCM. CCM inapofika kwenye swala la uchaguzi, wanarudi wanakuwa kitu kimoja, wanapambana pamoja, wanatetea serikali yao, wanatetea mgombea wao. Lakini vyama hivi sasa imekuwa ni shida. Unaona mea huyu anasema mimi wengine wote hao takataka, akitoka fulani kashfa, hizo haziwajengi. Nikiwa kama mchambuzi wa masuala ya siasa, ni bora kuyaweka haya mambo vizuri ili kusudi angalau basi tuwe na vyama vya upinzani, vyama ambavyo vina mshikamano, vyama ambavyo vinaweza vikaisaidia taifa, vyama ambavyo vikasema mambo ambayo serikali inaweza ikayachukua ikayafanyia kazi ikaleta manufaa kwa taifa zima. Okay. Na mgombea wa CUF pale Dar es Salaam, Rajab Salim, amezungumzia mambo mbalimbali, kuwasaidia bodaboda, kushiriki katika masuala mbalimbali ya usalama, lakini kikubwa zaidi amesema kwamba atajitahidi kuzindua mfuko wa bima afya katika jimbo. Unadhani kwamba hizi ahadi zake zinatekelezeka? Nimegusia kitu kimoja. Ahadi hizi za bwana Rajab Salim Juma zinatekelezeka, lakini haiwezi kutekelezeka bila yeye kushirikiana, kama nilivyosema kwamba Watanzania tayari wanao mkataba. Wana mkataba na Chama cha Mapinduzi. Na bahati nzuri, mambo yote haya anayoongelea bwana Rajab, yote yapo kwenye kitabu hiki, kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Yote yapo. Kwa hiyo ni kwamba anachofanya, na bahati nzuri nimemsikia amesema kuna mambo mengine ambayo serikali inafanya, Rais Magufuli anayofanya, hakuna namna, lazima kuyasupport. Kwa hivyo utaona sasa anaongelea mambo ambayo yamo katika kitabu hiki, katika ilani hii, swala ambalo ni jema sana, ambalo kwa maneno mengine ningeweza kumwambia basi ni kwa nini tu asimsupport moja kwa moja mgombea ambaye moja kwa moja kitabu hiki kinamhusu moja kwa moja. Lakini ameongelea swala la kuwatafutia mwanasheria vijana wa bodaboda. Mbona? Hili ni swala jema, mbona? Na mambo mengine nidhani yanatosha tu kwamba mgombea anapoongea kule ikawa ni ushauri moja kwa moja kwa viongozi walioko pale, basi swala hili likafanywa kazi, kwa sababu tunachotakiwa ni mchango wake, kwamba atafanya nini. Na hiki niseme Chama cha Mapinduzi kimekuwa imara katika hili, kimekuwa na masikio makubwa sana. Chama cha Mapinduzi kinasikiliza sana, yote haya yatakuwa accommodated. Lakini tu so far niseme mgombea wa CUF, pamoja na kwamba chama chake kina migogoro, pamoja na kwamba ana changamoto nyingi, lakini yeye binafsi kwanza ameonyesha hafanyi siasa za chuki, hafanyi siasa za matusi, hafanyi siasa za fujo, anafanya siasa za maswala. Ni moja ya vijana ambao ni asset kwa taifa, na mimi napenda kujiclear interest, mimi ni mshabiki pia wa Chama cha Mapinduzi kwa jinsi kinavyofanya kazi. Ningetamani sana kuwa pamoja na mtu kama Rajab katika Chama cha Mapinduzi. Sasa yani hapo ndo umetupiga dongo, mchambuzi umetupiga dongo la mwisho kabisa ambalo inabidi umetuacha hoi. Mimi nakushukuru John Zwalile kwa kuweza kujitokeza. Na mara nyingine tukikualika basi uweze kuja. Lakini naendelea kusisitiza kama alivyosema mwenzangu Bernard James, kwamba leo pale Dar es Salaam tulikuwa na mgombea wa ubunge kupitia CUF katika uchaguzi huu ambao utafanyika tarehe 17 ya mwezi huu. Lakini tumeendelea kuwaalika wagombea wa vyama vingine. Nilikuwa nasoma baadhi ya ujumbe kwamba watu wanasema kwa nini tumemleta Wakafu tu, lakini James alishatoa ufanuzi na Amina ataendelea kutoa ufanuzi. Lakini kwa siku ya Jumatatu, Jumanne na mpaka tutapofikia siku ya kupiga kura, tutajaribu kuwaleta wagombea wa vyama mbalimbali, na ikiwezekana hata kumpata mtu wa tume ya uchaguzi na wa jeshi la polisi kuhakikisha kwamba tunaendelea kama chombo cha habari kutimiza wajibu wetu
katika kuhakikisha kwamba wananchi wanapata elimu ya uraia na siku ya kupiga kura basi wanaweza kujitokeza kwa wingi. Mimi naomba nigotee hapa katika tuongee ya leo asubuhi, lakini ndio kukushukuru sana ndugu yangu. Asante sana Novatus. John Valile, kwa kuweza kujitokeza. Asante sana. Lakini pia ni washukuru wenzangu ambao tumeshirikiana nao hapa Mwanza, msimamizi wa matangazo haya Samad Hassan, nyuma ya kamera Elisha Ndalo, lakini pia mrusha matangazo Adija. Kwa niaba ya mwenzangu Mtozi Alois Nyanda, ni kutakia asubuhi njema, na moja kwa moja na kurudisha kwa Dar es Salaam Bernard James, basi utatufungia moja kwa moja kipindi chetu cha tuongee asubuhi ya siku ya leo. Asante sana. Asante sana ndugu yangu Novatus Makunga, tumekupata vyema, tuweze kufuatilia vizuri. Sasa wakati kielekea, tuna dakika tano tuweza kuhitimisha kipindi hiki. Umeweza kuyasikia mengi, nikupe dakika mbili tu uweze kuyaongelea yale ambayo wenzetu mwanzo wamejadili kabla mimi sijakupatia la mwisho, na kisha tutakuwa tukihitimisha kipindi. Karibu sana. Na kwanza naomba ni waombe wanajimbo la Kinondoni kwa busara na bila upendeleo wote, bila kuangalia itikadi za vyama vyetu, niwaombe kura zenu za kutosha kabisa nimechague Rajab Salim Juma kwa maendeleo ya Kinondoni. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, ndugu mchambuzi pale katika kuchambua chambua, mwanzo alikuwa anaonyesha alikuwa Chadema, na alikuwa akionyesha ile ilani ya Chama cha Mapinduzi kama mchambuzi, na kuonyesha kuna mengi mazuri, lakini mwisho namshukuru Mungu kwamba amejiweka wazi kwamba yeye ni mmoja miongoni mwa wafuasi wa CCM, na amemaliza kwa dokezo kwamba angetamani mimi nikawa ni mmoja miongoni mwa vijana wa CCM kwa ajili ya kuunga mkono serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli nitakuwa mdau kama mwanasiasa wa kuweza kusapoti kila kilichokuwa kizuri kwa maslahi ya taifa letu, lakini sitokuwa mwana CCM, nitabaki kuwa ni kafu, nikiamini kwamba kuwa kwangu kafu hakunizuii mema ambayo nafanya na serikali kuweza kuyaunga mkono, na hilo ndio litakuwa ndio msimamo wangu. Lakini pia jingine la mwisho niseme kwamba wananchi na wanachama wa chama chetu, chama cha wananchi kafu, tuhakikishe tunashiriki kwa ukamilifu katika uchaguzi huu. Tusiambiwe kwamba tuna mgogoro, tusiambiwe kwamba tuna mgombea mwingine kwenda kumpigania wakati chama chetu kipo. Sote tuwe wamoja katika hili, na tunakwenda kuitangaza kafu yetu na kwenda kulikomboa jimbo letu ambalo liko chini ya chama cha wananchi kafu. Vile vile wana CCM pia muweze kuona fursa hii. Maulidi Mtulia amekwenda kuibana demokrasia ndani ya chama chenu, kwa sababu kwa mara ya kwanza mimi nimeshuhudia kwamba Chama cha Mapinduzi hakijafanya kura za maoni juu ya kumpata mgombea wa ubunge jimbo la Kinondoni. Kwa hiyo kwa nidhamu ya kuonesha kwamba chama kinakwenda wapi, naomba kura zenu ili tuweze kuimarisha demokrasia katika nchi yetu. Asante sana, na washukuru wa Tanzania kwa kunifuatilia, na washukuru wa jimbo la Kinondoni kwa kunifuatilia, na washukuru wana habari kwa kuweza kuandaa vipindi kama hivi ili kuonyesha wagombea wana nini wanachowaahidi wa Tanzania katika chaguzi za marudio. Asante sana. Nikushukuru sana kwa maelezo hayo. Sasa nikupatie dakika moja tu ya mwisho. Unawashauri nini vijana ushiriki wao katika uchaguzi huu? Manake tunaona kwamba kadri siku zinavyozidi kusonga mbele ndio idadi ya vijana kwenda kupiga kura. Wanaokuwepo katika mikutano tu wanashangilia, wanazomea, wanafanya nini, lakini siku yenyewe ya kupiga kura hawaonekani. Wapiga kura wanabaki ni wazee tu na wakina mama. Wito wako ni upi? Wito wangu vijana wajitokeze, kwa sababu uchaguzi utakwenda kwa amani na utulivu, na dalili ya utulivu ni viongozi wenyewe tunaogombea, kama mimi mgombea chama cha kafu, na ashiria wazi kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi wa amani bila bughudha wala kusukumana. Lakini pia ni waombe jeshi la polisi kuwa fair katika hili la kusimamia uchaguzi kwa amani na usalama, kwa sababu kuna viashiria vimeanza juu jana na kwenda kwenye mkutano Magomeni Moroko, ni mkutano na makundi ya wana CCM wanatoka Mwinjuma, wanaelekea katika mkutano wao Msisiri. Lakini cha ajabu, wakiwa na magoma wanapiga wanakwenda,
sisi tukiwa katika mkutano wa Morocco walikuja baadhi ya askari wakionyesha kwamba baada ya kumaliza mkutano wenu mnatakiwa mtawanyike. Tunatawanyika vipi wakati sisi tumekuja kwa miguu, tunarudi kwa miguu, lakini tuna activities za chama ambazo zinaendelea kama mbunge. Kwa utaona kwamba kufanya vitu kama hivi vinaweza kuamsha zile ari na namna ambayo inaweza kuleta chuki baina ya Watanzania. Asante sana. Dakika moja tu. Na mtazamaji, nakukumbusha tu kwamba katika vipindi vijavyo tutakuwa na wagombea kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA na pia Chama cha Mapinduzi. Na kama mnatazama kipindi, tafadhali sana tunaomba ushiriki wenu katika kipindi hiki. Ilikuwa leo tuwe na nyie lakini imeshindikana na kuwa na sababu zote zile za kimsingi. Kwa hiyo tunaomba pia tutakapoalika kwenye vipindi vijavyo muweze kushiriki ili kuwepo na usawa.